sana kuweza kufika katika eneo hili. Huko ndio gashie na huko ndiko nyumbani kwa vijana wetu na vijana ambaye wamekuja huko kufurahi katika utamaduni wa Kiafrika. Hata katika Biblia nakuwa kwamba kuna kitu kizuri kama every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last for of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are. Day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now, hand in hand, we soar. For a lifetime of I love you. Two hearts, one beat. Aya sasa, naomba kanisa lote tusimame. Kanisa lote tusimame. Na tukisimama tunatulia, tunyamaze sasa. Tunyamaze. Yeah.
Milano, di Magrelli Doi, di Piedra, a Tragoro, in versante le teste dei matrimoni, ai promi scolari, con Foggi, Conai, Ancelli Shield in Sickness, and in Health, and in Prosperity, for Adversity, and possessing all others, speak only and you so long as the world shall live. Amen. Forever. Questa sua opinione è una propria vita. Hai trovato un amico? Un po' d'ora che ti vedo sempre non sei stata la mia di mai vedere husband che lì si chieda a favore di finanza di passare questo testimonio. I promise to love you, of course, honor you and cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others, speaking only unto you so long as you can carry me. This is my covenant with God. Na kwa mambo hayo wametoa ahadi na kujifunga kila moja kwa mwenzake. Mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Kenya ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Thank you.